marito yako mbita wa Phineas Getongo geloyo ntoka ili bonto Arungo Barungo nto edheri wedherui kana MC Lengo nyumwe nene nyumwe ndito nyumwe roe nyumwe kithaka nyumwe musie nyumwe kanisene ainya nyumwe ete manto kangu enda tafadhali na with all due respect ingo mnya ito eshemeanite sana na Sani Bamiro County na ingo mnya ibo mbori si ori bibi ngemno mea nkuringiro dhimu ibo toma SMS so na ingo remonoso kia some queries irabu enasio amba mbe kabisa ndesi exclude from any function iwe tambere dha ika iteneka kwena wati wa COVID-19 na number two mbue ae biyoria biyobio ndepo kethora bukenda kuria ukonia Meru Project Fame angu enda kuwa I'm not aware of the events inside things na inko miki adhoke nene but ntena information nirambi mbake dhuron kebo chokiria kuenda ndomba kuwa kaite neka au ke siyamiru kande vrombero udhasa ni ipo ambori about that event nonto nte kumenya the basic things inside but all I know is that kuena event nonto yu nonto ndi meone takire social media number two mbire organizers ba event yu tafadhali bureke kuidhuro buwena kentu kita wa udhuku na mwini mwenzenu urore yaro rikiulia particular about the event mtu na kuenda kumenya what is going on venue na specifically mwini ateko mina kako mnyatui kontu kontu fulani ke mumuthi you must specify a hall for example so bibi bila bikureze kumakere artist like when how na mantoyo yon then tina answers so kindly artist excuse me on that mantoyo yange yoyo sani ya gedhura ye o kinyamu nomno yoko ni adhirikari kana nyama anto private I'll keep you posted for example event ye concert mashinani ni event ye yeta in a big way na together tuwe na various things together tuke ibuona ilia bila bivati rigwe dhura bikithi ya tirua kuhundene number two mbue utuntu bubati riko ya ndene ya Meru County mbue dhulebo kireta confusion nontu itu isi in Meru County I county tia confusion we have our leader his excellency kireto Murunge na atiritangu isi ya mkusanio atiritangu isi ya kudhirania kana siyo tikindekirana so inawe nontu kwa inaulabalui kuendelea ndene kia dhugu na kuena looming cloud inonyama bubu indi sana na bibi hundiari nero atirima kwe mtu kwa mireguwa we are the 95% and the rest are 5% making noise. Please, you must apologize. You know yourself, no mwanka wa apologize. No get the guru to meet the umwere na kosete sana. As an ibamiru gidombo dhiri, and that is why I'm embarking on a very personal initiative that I'm gonna engage my friends, my partners, wale wanasikia wakona rosafi ya kufanya mambo kama hayo, and iposa tuweza kufanya tali, and ina kiuri kimoki kiuthu sana. How many are we in Meru County? Sisi ni wangapi? Kama wasani. Kenda to mnyako specify 5% na 95%. Irenge tiere. I want to prove probably to more than 5,000 already. So, rida mtu akorwedhe wena mchema ni wasani. Uko wawina mchema ni wasani. Don't ever imagine udhirima na wasani. Iba Meru County bonde. So, nka call upon. Nonto impedete peace. I love peace a lot. Lakini tendete kwa pissed off. Nka romba tafadhali. Stakeholders. Barabe kia adhoneke engage other artists those who are complaining put them on board and let them just feel embodied in the whole process but nikuwa unte withetra na ntikuwa mbithro ndekuwa winyangetho ntikuwa ntheoria and I would wish in fact kuona kia adhoke kiendele atu na mbithro wankewele roke unkiringa makofi but tukitoka kire rutere rwa artist nonto art imwanya mwanya and then Meru County tukwenda tuidhura tuina kintu kita wa sobriety and soon and very soon tukidhura tuina code of conduct lakini mbere nito bibi wanda tumba kutuwa tuwe biginyila kana mbere tu ginyila anything concerning kuariri about artist I was asked a pertinent question na niuri tu for a long time na every artist is dying and craving for the same kintu kita wa an organization for artists in fact we are our own enemies whenever you are full whenever you are fed you will always despise other people ukiitwa hata unakuwa included somewhere unanyamaza unaanza kuona ni kama wale wengine si watu la hasha
tunapenda pia kuharibiana biashara. Mtu anaona mwingine ameenda hivi, anataka kuharibia yule mwingine. Kwa hivyo ningependa kuomba na niseme hivi, the high time for artists to come together idhai. Dhai like dhai. Kuende na unturenere watanerei. Kedro ni antuba antura fulani uchwani na sani buri angabo irane patu duri ini patu tu bude sema tinda patu tu bisi kubudi ya art and craft patu tu bisi kuchora, you know, bo join hands. We say no to with the film, bo join hands. Kuma kire ntora to the ward level, to the sub county level and to the county itself level. Kenda tu mbogo tu ina kia makimo kira tu kuarirani. Iture for long time. Tukiwa abia dhivikuwa na totekwa included. I'm talking about external events. Ndiko wa rilia mantua internal event already. Eh, bia dhivikuwa itamiru noko na buru antu baku yevoku maome bo ndewe ya baringa kiado na beta. Na ingu ndosho kire bia dhivikuwa ya meru bila include asaniba meru. That is very great.